Bedo jakora Iwinjori jatelo Kamasi kamanya ise pandoya Ise bedo jakora Yesu ise bedo jakora Ise bedo jakora Kayasi kamanya ise pandoya Ise bedo jakora Wajale Ise bedo jakora Osana ise bedo jakora Ise bedo jakora Yesu ise tinga gingono ni maduwa Ise bedo jakora Yesu Kayasi kamanya ise pandoya Ise bedo jakora Kaya si kamanya ise pandoya Ise bedo jakora Yes, I bear Osana ise bedo jakora Ya, kama nanya dulu Ise bedo jakora Beri jatelo Kaya si kamanya ise pandoya Ise pandoya bila di madia Osana ise ubangi ngono ni madaya Ise maya kibumbi jatelo Kaya si kamanya ise pandoya Ise bedo jakora Kaya si kamanya ise pandoya Kileti malo inua mkono juu Erokamano nyasaye Asante sana mungu Wasebiro muda wawidi kuomi Usha kuja tusikize kutoka kwako Etuolo marinya legikone Kwa wawo usamwisho huu Ne wawidi kiuweo eyao Tulisikia ukiongea kwenye job Kendo ne wafwenyo nini ni Elroy Na tulisikize gundua wewe ni Elroy Sa marinya legiko Elroy ema wadwaro Wakati za mwisho Elroy diyo tunamuhitaji Nyesae mangato nyalote mgoka enekende Mungu ambaye mtu aneza baki nae akiwa peke yake Yesu chokuruwa gini inie lueti Yesu kona mano hili liku kwa mkono yako Kaka wani ngao nyasakiwa kurose domini Jinsi tutatamatisha Mungu imekubakia Bedele di chokro kiuwe nyingi Yesu Kwa mwenyezi wa ibada unene kwa jina la Yesu Tingileti wa chini ya mea Unwa mkono sema amina Hallelujah Hallelujah Amen Amina Wea uwe kwa dengati mbetu oko Wacha ni nene na alieketi nje Ni tuelo padi yudore e ichokro Nafasi bado iko kwenye ibada Donji mundi bedi iye Ingia ukaketi ndani Eyo kang mugi kene kwenye hili awamu ya mwisho mondo watudure kodi matem ili tushiriki nawe kidogo etuolo manyasayo chiwa kwa nafasi Mungu amepeana asegoyo ero kamano ne nyasaye nisharudisha shukrani kwa Mungu kendo agwedora nikeche wendo wa mabendo sebiro na nishabarikiwa kwa ajili ya wageni wetu ambao wamekuja nyasachu mwono museti mwono mwono meditimo umalo Mungu wa rehema ambaye amewatendea wema azidi kuwainua Mungu dogne Yesu utukufu mrudie Yesu Hallelujah Hallelujah
Amor kawinjo nende nyasachwa gik manyasaye timo. Nimefurahi nikisikia ushuhuda wa Mungu wetu yale ambayo anayatenda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Merwani kano biro motelo na fwenyo no jayalo. Mamangu alipokuja awali niligundua yeye ni mhubiri. To nene ngwech nitigi mano hao. Alikuwa kwenye mwendo wa kasi kuna kitu alikuwa na yutafuta. Onyasaye dilo setuolo dieche machielo kurudi tuogo mwendo yalka. Mungu atatengeneza na pasi siku nyingine aja kaubiri hapa. Mwendo wakine Yesu. Utukufu murudie Yesu. Amina. Amina. O, gimano atimo kapoka somo muma. Kile nataka nifanye kabla nisome Biblia. Adwaro mwende uo. Nataka ni nene. Ka chiwe mari ni tiere we altar. Kama zaka zako ziko kwenye madhabahu. Kaya tumwondo waful ni nyasaye wachumoro ewi gimi chiwo. Kisha tuambie Mungu jambo ingine kakile umepeana. Keche kawono elodi ichi ngumari tegro wako. Juleo ni siku ya kutofautiana. Ni pie jomanyaka wategrego chu. Kuna wale lazima tutofautiane kapisa nao. Mwondo vina Yesu. Amena. Amina. Amena. Kinde madake pina lego turua. Wakati niliishi kule arega lego kwetu. To kaji kiende ole mogueng mani waluongo ni nyawawa. Usetani walipo tembea kwenye eneo ambayo tulikuwa tunawaita nyawawa. To dawa newa tina ni kaumuma pipi ikete dhoto ko. Nyadangu walikuwa na niambia chukulua Biblia ukaweke kwa mlango nje. Kaya to wago wacho mwa pinyu wale mwondo watege rekode gite kinyirao. Kicha tunapiga magoti chini tunaomba ili tuhutu wasiingie. To do pinyu majo maranda. Na wale watu wasio mjua Mungu. Benafuenyo nigibe negitego rekode. Pia nilijua walikuwa wanatengala nao. Nikeche ongema madu wa satani. Juu akuna yule nae mpaka satani. Nima nyo debe, tima nyo kuduni, tima nyo mabati, dhano goma tae kigo nduru. Walikuwa natafuta vibuyu debe na wakipiga wakitoa sauti. Kawuno wabiro lao satani mateko. Leo tunakimbiza satani kwa juhudi. Mwana wakine Yesu. Utukufu murudia Yesu. Wabiro lawe makatamu duji upiyamu walawe. Tutapkibiza hata kingia kwenye bahari tutapkibiza. Tatumini jenjie ni mamatu kwenye ni. Iwe ni shetani ameshika ndoa yako. Wabiro lawe ema waonge di huruma. Tutapkibiza bila huruma. Mwana wakine Yesu. Utukufu kwa Yesu. Kaili roi ni tie ta wabiro pedo mutegno. Kama iloi yuko tutakuwa jasiri. Kau sadaka ni kau basha ni lweti. Chukua basha yako kwa mkono yako. Walimu adwaroni kama jibenti ye. Walimu nataka mahali wameketi. To make lweti gingato gingato. Shika kwa mkono yao kwa kila mmoja. Kawa kawa. Uchukue tu lweti gingato gingato na chaka. Nene ingine kwa mbele. Anzia tu hapo. Kithi kama. Ukienda hivi ya uchaki jika. Anzia hapo. Kithi kama. Kienda namina hiyo. Natumana oko na sewa cho. Mbanyapate Sharon. Ni nyapinya saeta donji. Alia inje nilisema kama we ni mwana wa Mungu ingia. Ka ini nyapinya saeta donji. Kama wewe ni mwana wa Mungu ingia. Apa roni buwenda chopo oko. Iye mini nyapinga. Ka ini marinya saeta donji. Kama we ni mwana wa Mungu ingia ndani. Hallelujah. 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 Nyaka nyetendo wa matidoge aduare ieka. Hadi watoto wetu wachanga na wahitaji hapa ndani. Nikeche kao gitego regi satani ka uono. Wasipotengana na shetani leo. Kao gitego regi satani ka uono. Wasipowachana na shetani leo. To gimaginya loketore. Maisha yao huenda ikaribika. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. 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 Amina. Japuwenji joku meini oko gote nisi jogo donjika. Mwalimu ambia walio inje wote wa ingie ndani. Hallelujah. Hallelujah. Odiki ya muma ninyi tindo nyasaye winyoduondi nyasaye. Imeandikwa kwa Biblia ya kwamba wana wa Mungu hutii sauti ya Mungu. Chumoro Yesu uwayo. Siku nyingine Yesu wananena. Na wayudo kaniti jumoku wijaduwanda wacho nika romba wijaduwanda. Alikuwa nanena lakini kulikuwa na wengine wako wanatii sauti yake akasema wana kondo yangu wanatii sauti yangu. Mau kwinjaduwanda magoku romba. Wasiotii sauti yangu si wana kondo wangu. Hallelujah. Hallelujah. Yano kayal nekombe manenono. Misi ubiri viti vilivyo wazi.
Jayalo majitu wakali mari njili Emayalo nika ukiwinjo tokombe biru winjo. Wale waubiri hivi hivi ndio wanaubiri ya kwamba usiposikiza kipiti vitabisikiza. Wane to wangeyo ni kombe gionge space pinyeru wadhi polo. Wane mapenye na walosu noa wane mwane guwawiji jili kawa ngima. Sisi tunajua hivi viti ya vina nafasi kule mbinguni. Ni sisi tunapaswa kusikiza hili njili tukiwa wazima. Duma dogo ni Yesu. Tukufu murudia Yesu. Amen. Amen. Wachmane misubanya sayo somo. Neno ambaye mtumishi wa Mungu alisoma. 16:13 chakruwak. Mwanzo 16:13 mistari. Hagar no wachonia. Hagari alisema ya kwamba. Bende enadier ni asene no nyasaye. Jeni ukweli ni shamshuhudi ya Mungu. Tupo na ngema. Na ningali mzima. Umiyo nuluongo uwa kinyasaye mano yudu uweo kode ni Elroi. Ndiyo maana alimuita Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa na neno ya naye Elroi. Tiende ni nyasaye maneno. Kumaanisha Mungu anayeona. Wachma somo ema. Neno nalisoma ni hili. Pirareo koda boro, pirareo kod pirareo koda chia chakruwak. Mwanzo 20:28 na 20:26. 20:21. 20:21. Chapter 28 verses number 20 and 21. Mustari wa 28 toka 20 hadi 21. Genesis. Mwanzo. Eka Jacobo no kuongore kawachonia. Ndiposa Jacobo akadi haki akisema. Arwe kinyasaye. Ewe Mwenyezi Mungu. Ka inibede koda. Kama utakuwa nami. Kendo ka initelna. Na kama utaniongoza. Iwodha. Kwa safari zangu. Kimia chiemo. Ukinipa chakula. Gileuni. Na mavazi. Mi atuogu maber dalawa. Adi ni rudi kwetu vizuri. Ika ni bedi nyasacha. Ndi utakuwa Mungu wangu. Amen. Amina. Othiambo enothiambo malomo. Jioni ni jioni njema. Awacho ni othiambo. Enuthiambo maritegeru wapigi satani. Nilisema jioni ni jioni ya kutengana na shetani. Kendo wabiro manye mate kune muponde katutinga ngo katoruwa kango angwachupka menitiere mawayoye matindo. Na tutamutafuta kwa juhudi mahali ya mejificha au ya mebeba nini ama anafanya nini tutampata alitumvunje vidogo vidogo. Nikeche kuwono watu wa mwendo wawachi ni enough is enough. Maana leo tunataka kusema ya metosha. Okunyali sande wa igni ya paru mokalo. Atuwezi fadhaisi wa miaka 10 iliyopita. Hai disande wa iga mokalo. Na tutezwe mwaka uliyopita. Hai disande wa igani. Na tutezwe mwaka huu. Tawa iko eni sande wa kigame nye. Na tunajiandalia matesi ya mwaka ujao. Nikiesa mangato wacho ni oseromo. Kuna wakati mtu anasema imetosha. Kendoka ato nikire kwa nikalamu. Tukuro boundary meduo. Na mtu wakio kubwa. Kwa wajoni satani ni kawono kwa wakita mipaka ikina kodi. Na anasema kwa unabia shetani leo nimeweka mpaka baina yangu nawe. Satani miwi jono ndiku uyugume kawacho. Shetani unaisikia ndika imenene kumusu kisema. Nino loko aipo loko timo mirima. Alishuka kutoka biguni ya kiwa na tukatabu. In fact nikie kama Yesu kwa wajoni ya. Kuna mahali Yesu anasema. Ni ujalonga kifungu maripietu ima nataka tako pia na chama. Anataka mabutu walia peta kijungu ya kuwapepeta jinsi muka ya navyo pepeta mazao. Kwa wachino emo mio ratego uwani Mariamu na utanurebete polo. Iyo ndiyo maana yule mwana wa Mariamu walikataa kuketi mbinguni. Mungisho nyasaye ni uwara ane mabimo na rani kisatana dono. Akabia mauku babaku midyo na enda ni kutana naye shetani. Kanino nduwango kanina bima dongo na usote mototamore. Ilipata wanabiwa kubwa walijaribu ikashindikana. Iwi yunga tumarajima wake dongo enga keju nabiyo fingo. Unasikia yule mwatu tunayapigana naye anashinda hata wanabii. Iwi yunga tuwa mwini pieru na uwayo kuwa mimilio wana Abraham. Unisikia mzee ambaye mwana ubiyo alinena kumuhusu aitwa Ibrahimu. Tokizungu pake ni father of faith. Kwa kizungu inaisema ni baba wa imani. Tukani jimoro
kusurene na Abraham. Wakati kitu kilikosekana kwa mama ya Ibrahimu. Wana Abraham na lele kwenye jatichine. Mwaji macho ya bukebubi. Abrahamu ilikosekana na mtumizi wake. Mwaji manoke lo siku kide asara kwenye jatichine. Nalo hiyo leta wadui kati ya asara na mtufanya kazi. Mwadogu na Yesu. Mtukufu mwadogu na Yesu. Karabikie kama junabi reme. Kumbe kuna mahali wanabi wanakosa kufika. Kama junabi okunyala kalo. Mahali ya uwezi fika. Watu wa kikwara wa watabati wa kisimamo.
Hallelujah!
Mwanangu ni Yesu. Utukufu kwa Yesu. Amina. Amina. Ana tija ni kwa kimo na wadi. Kazi yangu ni kukuhimiza tuende. Kuhuna tibia yungi tishimange. Lesi na kazi mengi. Eni kwa kimo na wadi. Ni kukutia kufu tuende. Jodongo machoni kanedu wadi elwe. Wazee wakale wakitaka kwenda vitani. Pa nima nyujivu. Watu wali kwa natafutwa. E group sadek. Kwa vikundi vitatu. Mwumono wakina Yesu. Tukufu kwa Yesu. Nini tiere juma ni luongo ni peko lewe. Niri ya kwa lewe. Kuna wale ambao walijua vita. Riekulweni na gini jodongo majomadi riyeko. Hao ndiyo wazee ambao walikuwa na peyamewa mbawa ita ya vita. Kae newa nikipi machielo milungo ni peko lweni. Kisha kulikuwa na kikukundi ingine ilikuwa inaitwa nguvu ya vita. Peko lweni ingine ikiti kede lweni. Nguvu ya vita walikuwa na kupika vita. Kiriyeko majodongo sengado. Na hile mbawa ita wazee wapepeana. Kae tuwe newa nikijoji upapu. Kisa kulikuwa na wakuimisa uwaja. Joji upapu kini sama jolweni ni ya lweni. Tugi tugi chini kakita. Au wakutia nguvu wakati watu wanaenda vitani wanabaki nyuma yake wasifu. Au ndio wanapeana vita nguvu. Mwana wa Yesu. Utukufu kwa Yesu. Nikijisikia. Au ndio walikuwa wanapiga nyuma yake wasifu. Wakati nguvu ya vita inayumbika. Nikijisikia. Wapata nguvu ingine kwa Yesu. Utukufu kwa Yesu. Kazi yako ni kusanguku upa shangwe leo. Ili tuende kule vitani. Kata kichende matio dala udo. Hata kama shetani ya kweli ni wakubwa. Nakunisigia mwana wa dielewe. Nakupendelea mtuende vitani. Hata machie matiko hodi duo. Hata kama ile ya kumalizia kwako ni kubwa. Nakunisigia mwana wa dielewe. Nakupendelea mtuende tu. Hata dielewe matek. Hata kama umasikini ya kufuata. Nakunisigia mwana wa dielewe. Nakunisigia mwana wa dielewe. Nakunisigia mwana wa dielewe. Sababu gani tuende. Namachumeke dunu. Hali Yesu mama kutupigania. Namachumeke dunu. Mwana wa kutupigania. Ushindani wetu nani kupigana naye? Yesu. Nguvu ya Yesu. Peko jasi. Ushinda ya adui. Mume ya wadi ya dio. Haya tuende tu. Mwana wa Yesu. Tukufu kwa Yesu. Haleluya. Iwijo. Unasikiza? Something is interesting. Gimoro moro. Amen. Amen. Thank you, man of God. Asante sana mtumishi wa Mungu. Consensitizing this young man. Kwa hawa vijana wadogo. It's true, we have to take responsibility. Ni wakati tuchukue jukumu. Bichuo kiyo miyo. Mume akiwa mlege. Tadako kunyale loso aone. Mwanamke hawezi tengeneza nyumba yake. Duongo dogo ni Yesu. Amen. Amen. Bichuo kiyo miyo. Kwa ima mwanamke ni mlege. Mwanamke ni mlege. Tadako kunyale loso aone. Mwanamke hawezi tengeneza nyumba yake. Dako tumumo watu nubede mariek. Mke Biblia inasema awe na busara. Mwanda oni obidhere. Ili nyumba yake inyoke. Mwanda unesu. Amina. Eni duaro nubede mariek. Ye inaitajika awe wa busara. Mwanda oni obidhere. Ili nyumba yake inyoke. Dichuo tiduaro nubede mutegno. Mume anaitajika kuwa mwenye nguvu. Na mutegno emaka o responsibility. Yule mwenye nguvu ndiye anachukua jukumu. Mwanda unesu. Amina. Kauo no wane kwa dichuo machalu mwono. Leo tuna wanaume wanakakama wake. Eni kataki chunga za ploti. Wijo kako lwero dhako. Ye ukesimama hata kwenye plotu usikia venya na nena kwa mke wako. Kwa manyalo chako lwero dhako. Sario. Mkieno. Mume ambaye anaweza nena kwa mke wako utoka sambili. Masi kulote tiye nendo. Mabuwe kine makajipa nijile kukara podo lwero manadhako. Adi watu walale tena ushtuke bado wanaendelea tuku mtengenye mke wake. Mungu dogo ni Yesu. Amina. Tinde walikuni udi madipane dhako githako emo dhako. Siku hizi kuna nyumba ambaye anaweza fikiria ni mwanamke na mke ndio anaishi. Kajeni ni chumu hiji. Wacho oko ndio mwanaume ambaye amesikia neno nje ina neno chiegi kama ka niliona mke wao mahali fulani mane mutiro gogelo wewe yule ndiye anakuja nayo mafuta ndio Agnes. Amen. Nikara tidi chwedo siku hizi wewe ni msherati ndio Agnes. Amen. Amina. Amina. Amen. Amen. Wote na amen ndugu zangu. Amina. Yakawabedi kwa lazima tuwe wanaume. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Chuma tinde mwangore lilian. Wanaume wanaopatikana siku hizi kihepo responsibility. Wanakwepa jukumu. Wanigidi chuo. Tuna wanaume. Manyalo uo paonge gimoweo. Anaweza toka bila kuacha kitu kwa nyumba. Adia nyalo bedo nionge. Kweli inaweza kosekana. Amen. Amina. Tunitiere moko ma. Tumama responsibility moko kao. Lakini kuna wengine wanakuepa majukumu. Amen. Amen. Niketi ongegi mweo. Jua kuna alicho wache kunyumbani. Nyama choma tika miotel.
Nyama choma wanakula hotelini. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Baba kosa nyono tiende umaraji. Ama nakanyaga mbaya. Yeah? Amen. Amen. Ongi kimoe ot. Hakuna kile ameacha kwa nyumba. Lunch. Dakurio ancham sapa kete sapa te nyolo waro timo nyithindo mane ni school to timo utinge to timo nyaka dakoro sapa tangi cham lunch to kia kakanga bako chamo ni kechodonge kende mano wachine muke hata kula chamucha tu hata kula cha jio juku takuwa na watu wote chechego mipango wakande uto 300 no donjo ne omake go mena moro mara kafo chamo wakati huo mpango wakande na ye alipata 300 bati hata kula kwenye kati kuhunu wane gichuo makanifu enye niye ni dichuo leo hii kuna wanaume mahali unagundua ye ni wanaume elisama kuno kete mesa ni wakati ugali mewekwa mezani kuno marisha hapa kuketi tido kogo nyuma na sweat udongi givest ugali ya chajio ndio ukipata anapana baki akiwa na vest na watu nuni enu kudi kuma kwa mwenye ukwana chia lakini nyo kuno nope kia lugi majia bicho ose mwenye ni mume ambaye akichuma ugali tu mara moja ni kama watu tano walisha uchuma mwodo kini yeso mena bichuma kuna mwenye ukati kuchuo tuje tomo kuongo au kuongo manyugu surface area machie mwivie ikae kapoko nyume kando ni mwanaume ambaye akichukua ugali tu mara ya kwanza anauma kabla ingie kwenye supu kai kama chuo supu mwana wako mera kuchuo supu mwana wako tomedo matino kayo to we mwana matino kongodo gedasta kisa akichukua supu aweke anabakisha kidogo ya kulagisha mdomo yake chamisi yeye patikwa direct kitana ni boot akishiba anaingia kitandani na analala responsibility yenu jukumu inaisha God of Jesus amen dichuo ene dichuo maana kuchuma kata dichuo mume ni mume tu akisimama kama mume tukachuma kata dichuo tabiti wana mwanamume ni kama kusimama kama mume imekushinda sisi ni wanawake haleluya haleluya Wea ngisi ni nomonege Wacha ni kuambie kina mama hawa Wea pari ni kamo ni wachope goa Wacha ni kukambishi hapa ndia tu Na wacha ni kawuo na goma noporo Nilisema leo hii napiga tu imba Hallelujah Ine nomonege Unaona kina mama hawa Hallelujah Hallelujah Bungo dogu ni Yesu Tukufu kwa Yesu Verse number 2 Mistari wa pili Amen Amina Verse number 2 Mstari wa pili Mark 6 chapter 16 ya mstari wa 16 Echakuru wa kumene nisumanya sayo somo Mwanzo ambayo mtumishi wangu alisoma Haga Kanga doniri ya kumoneka wabe Nakupa mawaidha ndi tuendele Haga nani O Sara Sarai Emanga done Abraham rieko Ndi anampa Ibrahimu mawaidha Ni baba zero pia neka Baba zero njoo hapa Amen Kijeniene baba zero Juyene baba sufuri Beda nepenyika Keti hapa Mundo wa uo Ile tunene Kaito Abraham bepenyo Ibrahim Abraham kineno Ibrahimu anaketi chini Obetpenyo Anaketi chini Hii njoo Unasikiza Bako emamie paro Mbuke ndi anampa mawaidha Ni ani kama chopeni Ya kwamba mimi mali nimefika Po neno re Inaonekana Minyashayo situo na nyapi Mungu ashani nyima mtoto Mungu dogu ni Yesu Amina Kama wachupeni Mali tumefika Kwa semeno Nishaona Minyashayo tuwe Nyashayo tuwe na Mungu ameni nyima Ingeni kauli manyashayo situo na Unegu chunya Abraham chopo Umejua hiyo kauli ya Mungu ameni nyima Imeuwa roa ya Ibrahim kapisa Verse number 3 mimi huko kwa power responsibility akuchukua jukumu amen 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 kaite verse number 3 mistari wa 3 oparo ni Abraham anamkumbusha Ibrahimu ni ane no ni kaper nilikuwa naona kama ni vyema to mwandikao uchukue Haga amen Amen. Ikao Haga maja pichwani. Uchukue Haga mfanye kazi wetu. Mudibedi go ya chia. Ndio ushiriki naye pamoja. Ipoko nyolo nwanga tumebiro chungu wiki sheto. Anaweza tuzalia yule atasimama male pako usakufa. Apeje ungamuhu wewe kanyo. Je, ni nani amenena hapo? Verse number 2 ngamuhu wewe. Mstari wa pili ni nani amenena? Sara, ndonge. Yes. Verse number 3 ngamuhu wewe. Sara. Ae ka agusema kwa iki Kisha baada aga ikupata uja uzito Mucha kubedugi madharau Akaanza kwa na madharau The verse number 5 Mistari wa 5 Sara chila chilo cha kuchungu Sarai mmoja akasemama Munga unute Akainua shingo Muwacho na Abraham Akamambia Ibrahimu Nineno tatikelo na chandarua Unaona vile umeniletea mateso Chikmatimore dala ni hine michelo Yanateteza kwa hini bambu Hallelujah. Hallelujah. Ngamano uweo.
Na aliye ukea. Ngama no ora Abraham. Nani alituma Ibrahimu? Kae kose timore tosiema Abraham. Kisha ikishatendeka sasa ana mwerudi kwa Ibrahimu. Nikigine mikelo. Ya kwamba haya ni wabe ya leta. Kae kwa jina Abraham nia. Kisha ana mwabe Ibrahimu ya kwamba. Kama ni kubu. Tunye saye munga dubuwe kindakuni. Mungu ni abuwe kesi kwa ina kuna. You will never understand these women. Kama utaelewa kina mama hawa. Just be responsible. Sasa kuwa tu wajukuta. One responsibility is to love them. Jukumu lako ni kuwa pe. Just love them the way they are. Wapende jinsi walivyo. You cannot understand your wife. Uwezi elewa mke wako. Hallelujah. Amen. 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 Ukija elewa. Uwezi muelewa. Amen. Amen. Kidoji yule kukuot. Ukiingia upate amenona. Wacha koko delewe. Wacha kwanza naye vita. Hoya hoya gihera. Muende mdokeze tu. Don't understand them. Uwezi ukamuelewa. That's the way they are. Jinsi walivyo. And they are our flowers. Na ni maua wewe. Wewe ni Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Bila ponyo ngatokanyo. Je, tumesaidia mtu hapo? Eh, bila ponyo ngato. Je, mtu amesaidiwa? Mungu ndiye ni Yesu. Tukufu kwa Yesu. Aga kusuwe edala Sara. Agaya lipotoka kwa boma la Sarai. Mungu wasudi jime. Wacha tusonge mbele. Ni pia chandruok. Kuna mateso. Mabini chakugule edala Sara. Ambaye tena inatoa kwa boma la Sarai. Samuwa kidala Sara. Wakati inatoka kwa Sara. Ochomo kamukia. Anaelekea mahali ya pajui. Nikeje pinyi na ukake geografi. Mario bet. Jini pinyi matuo. Jini kwenye neo hilo jisi geografia hiko ni pale kamekauka. Onge hiena. Hakuna muti. Mangadu nyalo kata oka witipo. Anao mutu wanaese keti ya tachini. Onge pi. Mangadu nyalo modu. Hakuna mwata maji mutu wanaese kunywa. Onge chiemo kuko tako mayaki. Okunyali kata migo lemo no cha. Hakuna chakula ni munge mwenye ujasito hawezi kuhuwa mjamale. Uwa kukicho yune Edward. Halitoka na jai kapata kwa kuwinda. Umanyo kamunyalo dake. Hakiwinda mahali pa kuhishi. Pokoso kandonyo. Hakakosa pa kuingia. Ukoso chiemo. Hakakosa chakula. Ukoso pi. Hakakosa maji. Sijiko ichi mendo pen. Wakati wana ujasito. Wani kiji manere inge pa. Kuna kitu ilikuwa kwa fahamu zake. Ni kama kuru chupeni. Mahali sasa imefikia. Ashekosa karedoni. Ashekosa pa kuingia. Afadhali apoe Mungu. Afadhali ni ite mtisi tuna. Aondoke sandro. Badala ya kurudi kwa mseto. Osema adu kauli. Asabu ya kauli. Kukimati marekoda. Kinacho nifaya. Afadhali apoa. Afadhali nife. Mungu ugne yasa. Mkufu kwa Yesu. Yara ni tiyo jima chupeni ngato kamoro. Lakini kuna kitu inazafikisha mtu mahali. Inyo kameru wate moneno. Ilisikia ushule kutoka kwa ni kama nekino shupune. Mahali yu kitu nifikia. Neno katoa emono nginime. Aliwana kitu imebaki mbele yake. Aliwana kiaderu wakinalo kielo wachi. Mwili mbatesa inasaleta neno. Nineka weche nupeno. Uwane manana yote ya mebagi. Ichiwi na mashinga tachia. Utabaki upweke kibete keo. Wajini kamo shupene. Useme mahali imefika. Kata kuwa diya iwe. Aili niyeri nife ni pumsi. Mwene ugneyasa. Mkufa kwa Yesu. Agari na wacho ni yasa. Agari ya nisema. Kamo shupene. Mahali imefika. Fadali ya poeti. Afadhali ni pili ni fedha kwa ile ndoke sandro. Badala ya kurudi kwa mateso. Yesu chenova. Wakati huo huo. Kwenye sayo neno. Mungu akajitokeza. Mungu ni Yesu. Utukufu kwa Yesu. Yesu chenova. Wakati huo. Kwenye sayo neno. Mungu akajitokeza. Biko wa dunia. Biblia inasema. Malaika huyo yokode. Malaika kanene naye. Pende nini nga. Nikamuliza cheli nani. Yule ndio kama. Unasikia wenza hapo. Watchmaba watch kodi. Neno wacha ni nani leo. Ndio mioyo ndio mabaya. Ili kukupata ni sosa yako nyinga tangata. Mungu asaidie mtu yote. Kia kake chalo. Baya chuchu sayo. Kusaye koni. Mungu akusaidie. Kusimu chuchue. Ya kalingeri. Ngeni ya ringa. Kuchua ni nani. Mungu ni Yesu. Mungu ni Yesu. Malaika kawo yokode. Malaika ikinele leo. Malaika kuongo peje. Malaika kumuliza. Mungu ni ringa. Jewa ni nani. Kwa ya kanye. Mungu toka wapi. Kwa ya kanye. Jewa ni wapi. Kwa ya kumine saye. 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 You need to know yourself. Unastahili ujijue. Nyakinge kame ai. Ujue mahali umetoka. Hallelujah. Hallelujah. Atie ndani ya. Ikumaanisha. Kaionge neno. Usipokuwa na shuhuda. Podibori ginyasai. Kwa bali na Mungu. Ndio ndio gine Yesu. Kufu kwa Yesu. Nyakibede gine neno. Lazima uwe na unaona. Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen. Nyakibedi ginen. Lazima uwe unaona. Nyakibedi ngamaneno kamanyesha yogole. Lazima uwe unaona mahali Mungu amekutoa. Nyakibedi ngamaneno kamanyesha yokiti. Lazima uwe unaona mahali Mungu amekuweka. Nyakibedi ngamaneno kamanyesha ichominebie. Lazima uwe unaona mahali Mungu anapelekeza. Kwa hiyo na uwe nikijolemo. Leo tuna washirika. Na yani kipenyo kipenje ni tunyesha yuki mwenye ngu kameni tiyo na noma na chanda roge okone katalika mose ae nyesha ae mose miyo chuko kameni tiyo ambayo ukimuliza mali yako Mungu amemtendia nini anaona tu mateso yake lakini haoni kile Mungu amemfanyia hadi mahali aliko dungede mnees amena dunge waningatu wa nyesha ae kwa kitimo na kaudu tawelami jesi kuna mtu ambaye anasema Mungu usiponitendea leo na acha kukuomba nyesha ae kwa kitimo tafadhali weka tabia kanisa mbele za watu Mungu usipofanya leo afadhali niokose kwenye kanisani nikesti kwa langoni Kuna kile
kina shida bunduki. Vitie gimaingo pesa. Kuna kile kinacho shida pesa. Vitie gimaingo cheo. Kuna kile kinashida cheo. Vitie gimaingo uniform. Kuna kile kinashida sare. Maingo uniform na mtu shida sare huyo. Yesu nalo. Yesu anaweza. Pesa. Kuna shida pesa. Yesu nalo. Yesu anaweza. Kuna shida masomo. Yesu nalo. Kuna shida masomo. Maingo title. Kuna shida sare. Yesu nalo. Yesu anaweza. Haleluya. Waskia Edala jiwara Kwenye buji waramu Njili mawayalo Njili tunaubiri Noyali gibaku mameine Ili opiria na muka abaya fanya kazi Yako maike pie kupokora mpilari uga bichi Muka abaya jafikisha umri ya 25 Medu maje bichi manilo kusomo Fanya kazi abaya kusoma Ene manutedo togo ya dasta ya unilio Yedi alikuwa na pika kepika dasta kwa njiba ya mwafalme No neno kada kutete tiro Aliona matibabu wakija Tiebe general ya wadetoda Wadatibu generali wa kwa njiba ya kirubi Nagi wachume general niya Walikuwa na pia generali Ya kuwa mimi mirutio kundalo pia riyo za moro Dadu dawa baitu na kupa unatumia siku 28 Paibiro neno kade ndido kwa mangima Ukiwa utaona buli yako ikawa na usiba Halo kalo Siku zinapita Namani tuone medo Namani uko Kujua na ukeseka Omu ya kiteje mwaloko Kostalitlete tapchari kutoka kwa hivuri Kupiru kibenegi tieto Kupia walikuwa na pere funya Ketemu chulu geno Wanajaribu kulete tumaini Ageno noto urelo wanda Tumaini ilikosa kufika Lamo mapigino Waobesi wa huko Bebeno uchopu gigiki lamo Pia walifika na wale sabaobi Chude nisa niya Roo yaku ya niabia Kwa misuma noma kwa misuma Wana musuma wali wakisa musuma Mwane obine yesu Kukufu kwa yesu Ombisi minya ima makono Walilete baji ya kule ipia mamani kondongima wanajaribu kutafuta usima ingima generalo chamo usima generali kashilikana chengmoro kujiyamo siku nyingine chore oza dako manako majatichi muka baile mfanya kazi winjoka winjoka nruo kiyo alasikia falme ya lalea uriyo tuwacho niya falme ya laseba imatimora ya pesa nao kunyali tiebe hila chofanyika pesa pesa yako yesi poja na chamo kanye hiyende wapi hende kutichi madongo tutamogi nimeende kwa daktari kuma wana shindwa no kile juu kibeo tamo walileta wakamu wakashindwa sama no wijo yo haliposikia kilio sama no wijo yo haliposikia kilio anamani yo anamani ya kilio angu luungu chinamani akamuita mukeye na mani wajo ni chinamani niya akabia mukeye na mani ya kwaba yu wijo mero wasikia mama wangu anitaoge gitlada mimi sina uwezo enyimi kata uweo mbele sako atanikirena lakini karuwa finyalo wijo lakini karuwa jese na sikia kereja tijine sae kina mtu misho wa mungu Israel, kuna kila mtu Israel. Hawa cho kamando, anasema hivyo. Jeme ni nyaru Israel. Alikuwa binti wa Israel. Nyaru maro. Alikuwa binti wa Yoko. Nyaru siguro. Alikuwa akaro. Ndogdes. Ufukufu kwa Yesu. Siguro kuruwe. Binti wa kana wenda. Binti wa kwa yuda. Siguro ikapatikana. Siguro kuruwe. Kama kano imenera. Aduwe kwa binti fina. Aliyoke kwa matolo. Kona kayudire. Jibu lazima ipatikana. Aduwe kwa binti fina. Aliyoke kusu masomo. Kona kayudire. Majibu lazima. Aduwe yaone. Akiongea kwa mbuna wako ya kairi Jibu nasima ipatika Shekwa na nauwe Uwe shikwari na Uwajo ni Israel Atabia Israelu Tiere kingato Atae mbuto Anabi marge sae Anabi wa mbogo Anyalo re Ikiwe seka Uwe tuyidyo Mukame ya kaskira Wati Jagono Akana kumtumu Ondo timi na cha Afanya uponya Kukwe chopu kuno Akifika uro Kima wajine no tim Kili abiwe ya mese Atima atima Afanya tu Munga do gnesu Mbukufu kwa Yesu Amando wiji chiu Zabali ya riskeje Marge Mbitu wa Israel Kando wiki jiu Hakeli mpuskeji Kako wachina Halifata chisalebi Sama no chopu Wakati halifika Kando instruction Hakafata bagizo Kono yudare Kibu ilipotika Mano tama juki Hile nishina Mwata kujingine sae Ulipona kwa mungu Mano tamo de pesa Ulishina wa nyepesa Mwata kujingine sae Ulipona kwa jina la mungu Mano tamo da kitesu Ulishina matabiru Mwata kujingine sae Ulipona kwa jina la mungu Mwata mwujoka Asaba vipi wezara Uwodo wa biro Tukena wadi wa mwari kishiku Tumetawa kupigana na adu Wadi yuchide na gidara Uwe shetani ya bomba Wadi yuchide mumba kimasara Uwe shetani wa nakushika Wadi dala mwuzi wa igela Wadi bomba na fuga Wadi mabele minalo duge Akuna masuri cha kuikira Dala manuani wala nifida Bomba watuto wa nisaliwa Kimi nalo neda ale nilea Chukwa nekana kwa bomba kuna Wadi manalo duge Wadi ya kuikira kuna Wadi na mwuzika Nasama pipi wa sako Tiche mula Akasi na mapotea Ticho la Akasi na mapotea Akapesha mula Ame pesa ya inapotea Ame baati ya inapotea Nasaba ya kubo Wadi Yesu Suna Yesu Wadi Yesu Suna Yesu Wadi Yesu Suna Yesu Atego Uwene kubo Wadi Yesu Suna Yesu
Yesu anasema Yeah,
Mungu wa nguvu, uwezo wa nguvu.